ngapi? Kwa Zora. Unaenda kuona Zora. Umejua wewe, kaa hivi. Umejua wewe, juzi nimekufanya assignment. Ukaenda ukaanguka yote. Umeoka toka kingine blood fucking sana. Nataka kuuliza swali. Mtu mwenye ako na madeni mingi sana, anaitwaje? Ati Dennis. Ati Dennis. Okay, niko na swali lingine. Mtu mwenye anatengeneza viti, anaitwaje? Baba ama. Nauliza mbam. Challenge. Kika jinga sana. Okay. Mtu ambaye anatengeneza bra za wanawake za kuvaa anaitwaje? Brayo. Maye nyasaye. Mangoma ninoni. Tukapo ende uone Zora. What is this case?